lako Mungu ninalitukuza jina lako Bwana. Ni asante Mungu kwa ajili ya sana majira haya Mungu. Ambaye Mungu umetupa tena Mungu fursa ya kuzungumza na ulimwengu e Bwana. Baba tunasema ni asante kwa ajili ya neema yako. Ni asante Mungu kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Nasi tunalika uwepo wako mahali hapa e Bwana. Roho Mtakatifu tamaki mahali hapa Bwana. Moko kutana na watu wako wote Bwana. Mahali popote wanapotusikiliza e Mungu. Baba tunasema ni asante kwa ajili ya neema yako Mungu. Na asante kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Pokea sifa heshima na utukufu Bwana. Mungu wangu na Bwana wangu. Baba tunakiweka kipindi hiki cha tumaini mikononi mwako Bwana. Mtumishi wako Mungu atakapokuwa na anahubiri mahali hapa e Mungu. E Bwana Mungu kamtumia kama chombo sawa sawa na makusudi yako. Sawa sawa na mapenzi yako e Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Sema na watu wako e Bwana. Sema na kila nafsi Mungu inayotutazama mahali popote e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo maana mkojo hai. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako Mungu. Na asante kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi kama ndio nafungulia ni kipindi cha tumaini kiko tunazunguka kwenu na kanisa la Jesus Power Miracle Center lililoko eneo la Sumbetini, Arusha, Tanzania. Basi mwalike mwenzako, mwambie kipindi ndio tayari, ndio tuko hewani, tumeshaanza tayari. Na bila kabla sijamleta mtumishi wa Mungu, nimlete mwimbaji wetu naye si mwingine ni Lightness ya Seri kutoka kanisa la Jesus Power Miracle Center lililoko eneo la Sumbetini. Karibu mtumishi wa Mungu. Walio hai. Hallelujah.
lililoko eneo la Sepetini, Arusha, Tanzania. Basi tuko kwenye mtandao wa YouTube na Facebook. Basi sasa kumwalika mwenzako, mwambie karibu, ndio kipindi ndio kiko hewani sasa. Basi bila kupoteza wakati, nichukue nafasi hii niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Jennifer Koma ili aweze kukuletea neno la Mungu. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Kuna wengi walitamani wangeweza kuweko mahali hapa
Kuna wengi wangetamani kuwekwa katika ibada, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haikuwa mapenzi ya Mungu kwamba leo wawekwe. Kuna waliolala mochwari leo, lakini wao wameamka asubuhi mzima, umeshusha mguu kitandani. Haleluya, umeweza kutoka, umepita, umeenda kazini, hata kama umekutana na changamoto ya hapa na pale, lakini bado hakuna muujiza mkuu kama muujiza wakiwa ukiwa wewe kuwa hai. Ili mradi ukiwa wewe ni hai, ina maana yote yanawezekana. Haleluya. Nami nataka nizungumze leo kwamba yote yanawezekana. Nothing is impossible. Haleluya. Ili mradi tunamwamini Mungu, yote yanawezekana. Kwa hiyo unaweza kumwambia jirani yako yote yanawezekana. Na wewe ambao uko nyumbani unamtazama kwa mtandao, huyo aliyeka pembeni yako mwambie yote yanawezekana. Ninajua kwamba kuna wakati moyo huo unashuka, kuna wakati nafsi huwa inainama. Na Biblia inasema kwamba yule anayezimia wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Lakini tunayo nguvu ambayo sio nguvu ya kwetu. Kwa sababu nguvu ya kwetu ina mipaka, nguvu ya kwetu ina kikomo. Lakini iko nguvu ambayo iko ndani. Na nguvu hiyo ni tumaini la Kristo ambalo linatuambia kwamba halitayarishi. Ili mradi Kristo yuko ndani, ina maana tunayaweza mambo yote. Haijalishi kwamba ni magumu kiasi gani, haijalishi kwamba ni makubwa kiasi gani, haijalishi kwamba hayo unayoyapitia yamekusababisha ukalia kiasi gani. Machozi yako hayatambadilisha Mungu kwamba yeye ni Mungu. Mungu anakuangalia unapoketi chini, unapolia. Mungu anakuangalia jinsi unavyoomba. Haleluya. Lakini Mungu anataka zaidi ya kulia na kuomba, anataka uweze kuinuka na kuangaza, maana nuru yako imekuzukia. Hicho ndicho Mungu anachokitaka kwa watoto wake. Pale unapokuwa umechoka na kukata tamaa, unajua unaposikia mambo mazito, unaposikia mambo magumu, moyo wako huwa unachoka, hujisikii kuongea na mtu, hujisikii hata kuongea na simu, hujisikii kufanya kitu chochote. Lakini wakati huo unapojisikia hivyo, Mungu anakuambia ndio saa yako ya kuinuka, ndio saa yako ya kuangaza. Kwa maana nuru ya Bwana tokea siku ulipoomba Yesu Kristo maisha yako ni taa ya miguu yako, inakuongoza. Amen. Haleluya. Wakati mwingine unaweza usione kwamba inakuongoza, lakini haina maana kwamba haikuongozi, kwa sababu hiyo ni taa ya kwenye miguu. Na kwa sababu ni taa ya kwenye miguu, ina maana inakuongoza. Haleluya. Na wakati mwingine unapita katika giza nene, na katika giza nene unapopita, ndio pale Daudi akasema nitapiga popita katika bonde la uvuli wa mauti. Hakusema nijapopita katika mauti, no. Kwa sababu unapopita katika mauti, ina maana ni wakati wako wa kuvuka ng'ambo. Haleluya. Lakini unapopita katika uvuli wa mauti, ina maana kwamba sio mauti yenyewe, lakini ni kivuli tu kile cha mauti kilichofanana na mauti. Na wakati mwingine kinakupelekea wewe kufikiri kwamba ni mauti, lakini kiuhalisia ni uvuli tu wa mauti. Haleluya. Kwa hiyo Daudi alichokuwa anataka, Daudi alikuwa anataka kwamba watu wa Mungu, kwa maana sasa Daudi alikuwa mwandishi. Haleluya. Anasema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Ina maana Daudi alichokuwa anakisema, alikuwa anatamani watu wajue kwamba kila unapopita katika mapito magumu, iwe ni mapito hayo ya magonjwa, iwe ni mapito hayo ya kifamilia, iwe mapito hayo ni ya kazi na kiuchumi. Haleluya. Anasema ni uvuli, sio mauti. Anasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ina maana Daudi alifika mahali hakuwa na gongo lile la Musa. Haleluya. Lakini alikuwa anajua bado kuna gongo la kushikilia pale unapopita katika uvuli wa mauti, ambalo gongo hilo ni tumaini lililoko ndani ya Kristo Yesu. Hiyo ndio nguzo ya kukamata pale unapopita katika hayo mapito, pale unapopita katika hayo majaribu na kuona kwamba iwezekani, lakini ndani yako kukao kuna sauti inayoongea kama vile ilivyokuwa ikiongea kwa Daudi. Daudi anafika mahali anaambia, nafsi yangu ukamhimidi Bwana. Amen. Na vyote vilivyoko ndani yangu. Haleluya. Alikuwa anajua kwamba nafsi itakapobadilika, nafsi itakavyogeuka, tutafika mahali pa yale yasiyowezekana kuwezekana. Kwa hiyo Daudi alikuwa na tabia ya kuzungumza na nafsi yake, akijua kabisa kwamba hii nafsi inaweza kunizuia mimi nisifike mahali ninapotakiwa kufika. Kwa hiyo Daudi akasema, nafsi yangu kamwamini Bwana, na vyote vilivyoko ndani yangu ni
Anasema nimeweka mipaka ambayo mwanadamu hawezi kuivuka. Ili anitafute japokuwa kukupapasa papasa. Haleluya. Lazima katika maisha, katika safari unayoiendea, lazima kuna siku utafika mahala ambapo huwezi kusogea tena mbele. Utafika mahala ambapo utapiga kambi. Haleluya. Wana wa Israeli, nataka nikwambie jambo moja. Hawakutoka Misri wakaenda moja kwa moja Kanaani. Walikuwa wanatembea na kulikuwa kuna wingu ambalo lilikuwa linatembea juu yao na nguzo ya moto iliyokuwa inapita mbele yao. Ina maana kuna wakati lile wingu lilisimama na kuna wakati ile nguzo ilisimama. Wakati lile wingu lilisimama na ile nguzo iliposimama, ilikuwa ni wakati wa wao kurudi katika uso wa Mungu kumtafuta Bwana. Na Bwana alipoonekana kwao, aliposhuka kwenye hema na lile wingu likashuka mpaka hakuna aliyeweza kuona, lile wingu lilianza kutembea tena. Ina maana kuna mahali ambapo Bwana anakufikisha ili uweze kurudi tena nyuma, ukae chini ili uhakikishe unajitoa mbele za Bwana ili wingu lianze kutembea tena. Haleluya. Inaweza ilikuwa kwa vizuri sana katika maombi. Inaweza ikawa kwa vizuri sana, unajua kumtafuta Bwana. Lakini hujaweza kujua kwamba wingu limesimama. Hakuna mtu akukwambia wingu limesimama. Ni wewe unapaswa kujua wingu limesimama. Kwa wana wa Israeli lilikuwa linasimama, wakati mwingine miaka mitano, wakati mwingine miaka kumi wingu lilikuwa limesimama. Lakini hilo wingu inawezekana lisisimame, likaendelea kutembea mpaka ukaingia nchi ya Kanaani. Kwa sababu wakati Joshua na Caleb wanakwenda kuchukua matunda katika nchi ya Kanaani, lile wingu walikusimama lilitembea pamoja nao kwa siku 11, wakachukua yale matunda, lile wingu likawafunika, yale matunda ya kuungua na jua yakaweza kupiga Misri. Lile wingu lipo tu. Haleluya. Lakini linaweza likawa limesimama katika maisha yako, kwamba sasa nenda nikamtafute tena Bwana. Mungu anasema sisi maisha yetu yamefananishwa na maisha ya tai. Haleluya. Tai anazaliwa anafika miaka 70. Akifika miaka 70, maisha yake yanakuwa yamefika mwisho. Haleluya. Akifika miaka 40, maisha yake yanakuwa yamefika mwisho. Tai anatoka anajitenga na wenzake, kwamba sasa amezeeka, makucha yamekuwa makubwa, manyoya yamekuwa makubwa, hawezi tena hata kupaa. Anatoka anaenda kutafuta pango na kwenda kukaa kule. Anaanza kupambana akiwa kule kwenye pango, ananyoa, anang'oa yale manyoya ya kizee, anang'oa yale makucha ya kizee, anayagonga kwenye mawe mpaka yanatoka damu, yanang'oka kabisa. Haleluya. Lakini anapotoka pale, Biblia inasema Mungu anamwongezea miaka 40. Ina maana sasa anakuwa na miaka 70, na anasema kwamba nitarejesha ujana wako kama tai. Ina maana kuna mahali umefika, lakini ni lazima uweze kurudi nyuma ili Mungu akakujaze tena na nguvu zake, Mungu akakujaze tena na uwezo wake, Mungu akakujaze tena na mamlaka yake. Inaweza ikawa haujazeeka kiumri, lakini katika ulimwengu wa roho tayari umekwisha zeeka. Mungu anataka ukarenyule utu wako wa ndani. Anasema nikafanye upya utu wangu wa ndani kila siku itwapo leo. Ina maana utu wa ndani kuna jinsi ya kurejesha, utu wa ndani kuna jinsi ya kurudisha katika madhabahu ya Bwana ili uweze kurudi kuwa kama ambavyo ilikuwa. Ndio kusudi la Bwana, ndio kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. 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 Yesu ni mwaminifu. Nimesema katika maisha unatakiwa kushinda tatizo moja tu, na mengine yote atakuinimia na mimi. Ushuhuda wako katika maisha una nguvu kuliko ushuhuda wa mtu mwingine. Ndio maana Biblia inasema katika ile Wafilipi 1:6, nami niliamini hilo ndio hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo kuja kwa Kristo Yesu. Haleluya. Yesu hawezi kuanza kazi na wewe. Haleluya. Kuna wimbo wa Kiingereza inasema God has not brought us this far to abandon us. Haleluya. Ina maana kwamba Mungu hajakuleta umbali huu alafu akuache. Yaani kule alipokutoa, umetembea naye miaka 5, umetembea naye miaka 10, alafu eti leo ghafla Mungu amue kuachana na wewe, amue kukuacha mahali
wanipendao, ninatembea katika mapito ya ugumu, ninafanya kazi na wale wanipendao. Ina maana kwamba kuna kazi ambayo wewe lazima uifanye na Bwana. Haleluya. Bwana pamoja na kwamba amekwisha kukubariki, lakini lazima usimame pamoja na ili utende kazi pamoja na ili akajidhihirishe kwamba yuko pamoja na wewe. Haleluya. Ni sawa na mtu ambaye yuko kwenye maombi kila siku, anasema yeye, Mungu ninaomba ukanitumie, nitumie niwe chombo chako, lakini hata siku moja hashuhudii mtu yoyote. Ina maana neema ya kumtumikia Mungu tayari Mungu aliishusha juu yake, kwa sababu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunuliwa. Alafu anauliza swali, anasema ni nani katikati yenu ambaye atamuomba baba yake mkate ampe jiwe? Ni nani katikati yenu atamuomba baba yake samaki, haleluya, ampe nyoka? Juzi nilizungumza kwenye Morning Glory, nikasema hivi, kama taifa la Marekani leo katika hiki kipindi cha COVID watu wanapewa fedha la 600 kama milioni moja karibu na 400,000 na 500,000 za Tanzania. Ina maana kuna wengine wanatamani corona iendelee, kwa sababu wako watu wengi hawana kazi kule, walikuwa wajua wanakula nini, wanalala mtaani. Leo ghafla wanaiona kwenye akaunti zao kuna hela zinaingia. Haleluya. Unajua mtu anaona hiyo hatamani corona iishe, anatamani iendelee. Sasa Mungu anasema, je, kama mkitoa baba yenu hapa duniani, kwa sababu yule chapu ni baba wa Marekani. Sasa Mungu anauliza swali, kama baba yenu hapa duniani anaweza kuwawazia nini na akawapa? Je, sio zaidi mimi? Ina maana Mungu ni zaidi ya chapu. Mungu anajua sifa tulizofanana, Mungu anajua dhiki tulio nayo, Mungu anajua chapu tulio kwa. Ni kwamba sisi hatujajua jinsi ya kuweza kuteka maji katika visima vya wokovu kwa furaha. Haleluya. Lakini tukifika mahali pa kuweza kujua jinsi ya kuteka maji katika visima vya wokovu kwa furaha, ina maana lazima ushindi tutauona katika maisha yetu. Unapoamua kufanya kitu, lazima watu watakukatisha tamaa, wengine watakwambia usifanye kwa sasa hivi, wengine watakwambia sio wakati wake, wengine watakwambia mimi nilijaribu nikapata hasara, wengine watakwambia no. Haleluya. Yuko nguvu za Roho Mtakatifu, yeye alijaribu kwa nguvu nguvu ya Mungu wake na bali wake, haleluya, na irizi zake. Lakini sasa wewe utakapofanya, haufanyi kwa nguvu zako, bali unafanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Anasema kwamba sisi hatuenendi kwa jinsi ya ulimwengu huu. Ina maana kuna jinsi ambavyo Mungu anakusudia utakaposimama pamoja na ukampa nafasi, haleluya, mkafungua hiyo kazi pamoja. Kazi ya kwanza na mpungo umempatia kwamba hii ni ya kwako. Yale mapato yanayoingia umempa fungu lake la 10. Nataka nikwambie huwezi kukuacha. Anakuacha kwa sababu ulimsahau. Ulipoanza ulikuwa na hamu ya kuanza, na akamwambia Bwana tuanze pamoja, twende pamoja. Lakini ulipoanza bali ile hela ya kwanza ilipoingia ukaichukua yote ukala. Moja kwa moja umeshamtoa katika hiyo biashara, moja kwa moja umeshamtoa kwenye hiyo kazi. Mwisho wa mwezi unasema, Mungu najua nina madeni mengi, haleluya, nitakupa zaka mwezi ujao. Ukala, Mungu anangoja mwezi ujao. Mwezi ujao ukamwambia tena mwezi ujao. Mwezi ujao ukamwambia tena mwezi ujao. Ina maana wewe mwenyewe ndio uliyemtoa Mungu kwenye kazi yako. Wewe mwenyewe ndio uliyemtoa Mungu kwenye biashara yako. Lakini huyu Mungu anasema, njooni mnirudie mimi, kwa maana mimi ndio ninayerarua na mimi ndio ninayeponya. Kuna nyakati shetani anararua na kuna wakati ni Mungu mwenyewe anararua. Anasema kwenye Hosea 6:1, mimi ndio ninayerarua na mimi ndio ninayeponya. Njooni mnirudie mimi. Siku ya pili nitawafufua. Siku ya tatu nitawaketisha juu pamoja na mimi. Ina maana Mungu anakusudi na wewe kurudi katika mahali unapotakiwa kuwa, ili uweze kutembea pamoja naye, ili macho ya wanadamu yaweze kuona kile ambacho Mungu amekusudia kukifanya katika maisha yako. Kwa maana kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kukifanya. Haleluya. Haleluya. Tunapozungumza kwa habari ya hatima, haleluya, kila mmoja anaangalia mwingine kwa sababu sijui hatima yangu itakuwaje. Neno hilo kama lisitoke kwenye kinywa chako. Haleluya. Uweze kusema sijui hatima yangu itakuwaje. Itakuwaje usijui? Lazima ujue hatima yako itakuwaje. Kwa sababu katika masuala ya hatima, lazima uitafute nguvu yako. Nguvu yako iko wapi? Haleluya. Kila mtu ana nguvu yake. Nikimwangalia mtumishi wa Mungu Masaa, ninajua nguvu zake, ninajua udhaifu wake. Haleluya. Nikimwangalia dada yetu Light, ninajua nguvu yake, ninajua udhaifu wake. Sasa kama yeye atakuwa hajui nguvu yake na hajui udhaifu
uko na mimi, haleluya. Mungu anajua wewe unajua kwamba karama niliyokuwa nayo. Nikiimba hata mtu ambaye amekaa pembeni akitaka kuimba ataona anachafua, kwa maana sauti yake atajua bila kuambiwa na mtu ni mbaya au ni nzuri, atanyamaza kimya niimbe. Haleluya. Ina maana ile ni kipawa. Na Mungu anasema utakapofika mahali pa kutambua na kufahamu kipawa ambacho Bwana ameweka ndani yako, anasema kwamba kila utakapogeuka utafanikiwa. Haleluya. Utafanikiwa kwa kipawa, kwa maana kile kipawa ndio nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Amen. Tunaposema tafuta nguvu yako, nguvu ni kitu gani? Nguvu ni karama uliyonayo. Nguvu ni kipawa ulicho nacho. Haleluya. Hata kwa wana maombi unaweza ukaomba mpaka ukatingisha mbingu. Nilikuwa naangalia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu anaitwa Billy Graham. Haleluya. Wakati
Mchungaji wangu ameamka kwenye uzinzi alafu ameua. Hata miruhusu asimame tena. Na nyinyi wote mnajua ni kweli. Kwanza mtampiga mama. Na wengine wataondoka kabla. Watasema kwamba ameshajinajisi kanisa. Haleluya. Hawezi tena kuongea na sisi. Lakini Daudi alisema pamoja na yote. Sema nini unachotaka kusema? Lakini Roho Mungu naomba tusiondolewe Roho Mtakatifu. Akahakikisha kwamba baba alisikia sauti ya Mungu. Akasema nafsi yangu sasa kwa nini kuinama ndani yangu? Tutarudi kumsifu yeye aliye afya ya uso wangu. Kwa maana ya maana hii uso ambao leo unaimba huwezi kusimama mbele za watu. Yeye aliye afya ya uso wangu atanirudisha tena. Haleluya. Atanirudisha tena nami nitasimama tena. Nitatangaza ukuu wake. Nitatangaza uwezo wake. Nitatoa nadhiri zile nilizokuwa nimeziweka wakati wa tabu. Haleluya. Amen. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri. Haleluya. Mbona unataka kufunguka? Amen. Tukaangalia mstari wa mwisho. Zaburi ya 66 mstari wa 12 Masaya na kwenda. Haleluya. Anasema uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini. Ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Nitaingia nyumbani mwako na kafara. Nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa tabuni. Nitarudia. Ulipowapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini. Ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Nitaingia nyumbani mwako na kafara. Nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu zikazisema nilipokuwa tabuni. Haleluya. Nataka tuangalie kitu mahali hapo. Alafu leo nimeamua kutumia scripture union. Haleluya. Maana kwa kawaida Biblia bali njema ndio kizungumza inazungumza mambo ya kafara na nini uelewe vizuri. Lakini sasa kwenye scripture union haijaweza kutenga nini. Ina maana kwamba Daudi alikaa chini. Haleluya. Unajua kuna wengi leo wanapita wanapopita katika magumu yao na mapito yao. Anataka anakwambia kwamba mimi siwezi kuweka nadhiri. Haleluya. Nakwambia majibu ya nadhiri lazima, kwa sababu hakuna kitu kinachojibu haraka katika maisha ya mwanadamu kama nadhiri. Daudi aliweka hizi nadhiri akiwa yuko msituni. Biblia inasema kwamba watu walipandishwa juu ya kichwa chake. Ina maana kwamba Daudi aliona watu wanatembea juu ya kichwa chake. Yaani anakanyagiwa hapo chini, amekuwa ni tambarabovu. Ambapo wengi sasa hivi wako katika hali hiyo, wanajiona wanadharauliwa, wanajiona kwamba wao sio kitu. Wanajiona kwamba heshima yao imeondolewa. Haleluya. Na Daudi alifika mahali akasema watu wametukanyaga juu ya vichwa vyetu. Wanatuona hatuna thamani tena. Hatuwezi kuchangia kitu chochote. Unajua unapokuwa na hela alafu ghafla huna hela. Hata kama ni kitu mnaongea ndani ya familia, ukiongea na mbona kunyamaza basi huyu aseme. Kwa sababu unaonekana hata kuchangia hoja ya uwezi. Daudi anasema ulitupitisha Mungu katika moto. Na ukatupitisha pia majini. Ina maana Daudi alipita katika moto, lakini hakupita katika moto peke yake, alipita pia na kwenye maji. Haleluya. Alipita kwenye maji ambayo yalikuwa ni maji marefu ya kumzamisha. Akasema pamoja na kwamba umetupitia, tumekanyagiwa kichwani na tumepita kwenye moto na katika maji, lakini zile nadhiri ambazo niliziweka, haleluya, nilipokuwa tabuni, midomo yangu ikaongea wakati sina uwezo, sina shilingi mfukoni, kwamba Bwana ukinivukisha hapa nitajenga kanisa lako. Bwana ukinivukisha hapa nitajenga madhabahu yako. Bwana ukinivukisha hapa nitanunua drums. Bwana ukinivukisha hapa nitanunua saxophone. Anasema na nini zile nilizokuwa nimeziweka, hakika nitarudi nyumbani mwa Bwana na nitazitoa mbele ya kusanyiko kubwa, kwa sababu nina uhakika kwamba Bwana atanivukisha. Nafsi yangu inainama kwa ajili ya nini? Tunapita tu kwenye haya maji, tunapita tu kwenye huo.
nasema nitaurudi. Alafu kuna mama mmoja katika kanisa lake moja, haleluya. Huyo mama walimuombea sana kwa habari ya ndoa yake kwa miaka mingi. Ikafika mahali mpaka na mke wa mtume akaanza kusema kwa nini Mungu ajibu? Kwani huyu mama anafanya hichi, anafanya hichi ndani ya kanisa, ni mwaminifu anafanya hichi. Bishop akawa anamwambia huwezi kumlazimisha Mungu. Kweli wakatengana yule mama mpaka akarudi kijijini. Na yule mume alikuwa ni mtu mwenye kazi nzuri na ni mtu mwenye maisha mazuri sana. Lakini baada ya miaka michache yule baba alikuwa ameshaoa na mke mwingine hivi. Yule baba mke wake akaanza kuumwa. Akafa HIV. Baada ya muda mfupi tena kilikuwa kipindi kile HIV na tesa kweli kweli. Yeye HIV siku hizi inaua kistaarabu. Sasa hata usijue mtu ana HIV. Ilikuwa ni kile kipindi ambacho mpaka godoro linakatwa katikati kwa sababu hawezi kunyanyuka na kuwa kama mtu wale watu ambao wanaingia wa Ethiopia. Yule baba akaanza na yeye kuumwa. Umwa na wewe. Yule baba na yeye akafa. Haleluya. Ile ile siku anakufa kwa menda kwenye msiba amemaliza. Watoto sasa huyu mama anajua amekaa umechangana miaka karibu 10. Watoto wamemaliza na chuo kikuu. Wamemaliza tu msiba, watoto wamerudisha mama yao kwenye nyumba, maisha kama kawaida. Sasa kumbe Mungu alikuwa anamtenga mama asipate HIV. Lakini mama hakuweza kuona kwamba alikuwa anatengwa asipate HIV. Yeye alikuwa anasema tu mume wangu, mume wangu. Mawazo yake sio mawazo yetu. Ndio maana Yesu akasema, tuombe mapenzi yake. Haleluya. Tuombe mapenzi yake. Kwa maana sisi hatujui kilichopo mbele. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo, yeye Nisaidie. Bwana Yesu, niko mbele zako. Moyo wangu
umejaa vitu vingi. Peke yangu na mwenyewe Mungu siwezi. Nisaidie Roho Mtakatifu. Uniondolee huu mzigo niliobeba kwenye moyo wangu na kwenye mabega yangu. Ukaondoe jioni ya leo. Kwa maana mimi Mungu nimeamua kabisa kukuamini kwa 100%. Ninajua umeniita na ninajua unakwenda kufanya. Mambo yote yanayonizuia nisiuone uso wako. Leo hii Bwana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, vikaondoke katika maisha yangu. Sasa nyanyua tu mikono yako juu. Nami ninakwenda kuomba sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawainua watoto wako mahali popote walipo duniani. Ninajua Bwana wanapita katika maji mengi. Ninajua wengine wanapita katika moto. Wanapita katika mawimbi na dhoruba mbalimbali. Ewe mtuliza bahari Bwana, ukatulize maisha. Katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Kwa mamlaka ulionipa, ninaachilia amani katika mioyo yao. Ninaachilia amani pita ufahamu wa dunia hii katika mioyo yao. Katika jina la Yesu Kristo, kila mzigo waliobeba kwenye mabega, kila mzigo waliobeba katika mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, ninaiondoa hiyo mizigo kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ulionipa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninaondoa mizigo ya mama huyu aliyoko mahali popote duniani, katika jina la Yesu Kristo. Bila sivyoweza kuviachia kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, ninaviondoa sasa. Ninasema hiyo mizigo na huzuni, ninasema hiyo uchungu wa jina, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema hiyo roho ya uchungu toka. Ninasema hiyo roho ya uchungu wa jina, katika jina la Yesu Kristo. Kila uzito uliopo katika moyo, kila uzito uliopo katika moyo, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru sasa ukaachie. Ninaamuru sasa ukatoke. Ninasema na uzito katika moyo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema na low blood pressure. Ninasema na high blood pressure. Ninasema na kisukari uliokuja kwa magumu ya maisha, ninasema achia. Katika jina la Yesu ninasema achia. Hayachipue. Ninasema chipue katika jina la Yesu. Ninasema chipue juu ya huyo mama. Chipue ndani ya huyo baba. Toka ndani yake. Katika jina la Yesu ninasema achia maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kuanzia katika utosi mpaka katika unyayo. Roho Mtakatifu, chochote kilichokuwa cha kwako, kilichoko ndani ya mwili wa yoyote aliyoko mahali hapa na aliyoko mahali popote anapomtazama, Roho Mtakatifu, pita na nguvu zako katika jina la Yesu. Chochote kisicho cha kwako, ninakiamuru kiondoke jioni ya leo. Ninasema kikaondoke sasa katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Ninatangaza kufunguka. Ninatangaza kufunguka kwa ufahamu. Ninatangaza kufunguka kwa moyo. Ninatangaza wepesi katika mabega. Katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Ninaachilia amani. Ninaachilia furaha. Ninaachilia upendo. Katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Tunaomba tutumie ushuhuda wako katika namba hii ifuatayo: 0768 0768 12 12 13. Kama uko nchi za nje, basi utaweka jumlisha 255 768 12 12 13. Lakini pia unaweza kutuma ushuhuda wako, au kama unahitaji maombi ya ziada, katika namba jumlisha 255 754 38 23 28 0754 483 28. Hapo kwenye page yako ya YouTube utaona hizo namba ziko hapo chini. Lakini pia ni saa yetu ya kwenda sasa kutoa sadaka, na najua kwamba unatamani kuweza kujiunganisha na madhabahu hii ya kanisa la Jesus Power. Basi unaweza kutoa sadaka yako, basi utashika simu yako mahali uliko na kuinyanyua juu, nami nitakwenda kuomba
jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninainua sadaka hii kama mbegu Bwana. Mbegu kwa ajili ya amani, mbegu kwa ajili ya furaha, mbegu kwa ajili ya upendo, mbegu kwa ajili ya upendo, mbegu kwa ajili ya mafanikio katika kila eneo la maisha. Katika jina la Yesu Kristo, nami kwa mamlaka ulionipa, ninatangaza mafanikio ndani yangu. Ninatangaza kuinuka kiuchumi, ninatangaza baraka katika jina la Yesu. Unenge waende na kubarikiwe katika kila eneo la maisha yangu. Wote tuseme amen. Kumbuka jina litakalo